Habari gani Mwanakewe TV? Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Ukipita katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimeshika gumzo ni kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ambayo inasema hivi, kazi na utu. Watu wengi sana wameweza kuhoji hiyo kauli mbiu ya CCM ambayo watatumia katika uchaguzi wa mwaka huu Oktoba, ambapo wanasema kazi na utu. Rais wa mawakili Tanganyika ambaye anafahamika kama Boniface Mwabukusi, ambaye ni wakili msomi kweli kweli kutoka nchini Tanzania, ameamua kuichambua kauli mbiu ya CCM ambayo inaitwa utu na kazi. Nataka nikusomee kile ambacho rais wa mawakili Tanganyika Boniface Mwabukusi ameandika katika mtandao wa Twitter. Kwa kwanza ameanza kuandika hivi: CCM kama Chadema, CCM kama NCCR Mageuzi, CCM kama Chadema na CCM kama NCCR Mageuzi. Na washauri kwa nia njema, kwa kuwa kimantiki kauli mbiu hii ya kazi na utu ingesomeka utu na kazi, ili iwe na msingi bora wa kifalsafa. Kauli mbiu ya utu na kazi ina mantiki nzuri zaidi kuliko kazi na utu. Hii ni kwa sababu utu ni msingi wa kila kitu, ikiwa ni pamoja na kazi. Utu ni chanzo cha kazi na matokeo ya kifalsafa. Utu ni hali ya msingi ya binadamu, ndiyo inayomfanya awe na maadili, huruma, heshima kwa wengine. Lakini kazi ni tendo linalotokana na utu wa mtu. Mtu anaweza kufanya kazi kwa sababu ya uhitaji, lakini namna anavyofanya kazi inategemeana na utu wake. Nambari 2, utu unapaswa kujua kwanza. Ikiwa tunatanguliza kazi kabla ya utu, tunaweza kuingia kwenye hatari ya kuweka thamani ya mtu kulingana na kazi yake tu, badala ya utu wake wa ndani. Ni muhimu kutambua kwamba tukitanguliza utu, tunahakikisha kazi inafanywa kwa misingi ya heshima, uadilifu na usawa. Nambari 3, misingi ya maadili na jamii. Jamii yoyote yenye maadili inapaswa kuzingatia utu kwanza, kisha kazi ifuate kama sehemu ya maisha. Ikiwa kazi itatangulizwa kabla ya utu, inaweza kusababisha watu kutanguliza mafanikio ya kifedha au ya kijamii kwa gharama ya utu wao. Hayo ni maneno ambayo Boniface Mwabukusi ameamua kuandika katika mtandao wa Twitter, lakini pia akaambatanisha pamoja na barua ya chama cha CCM, ambapo waliweza kupitisha dhamira yao ya ukomo wa madaraka kwa wabunge wa viti maalum. Nataka nikusomee ile barua kwa ufupi kabisa. Ukomo wa viti maalum: kuweka ukomo wa vipindi viwili vya miaka 5 kwa nafasi za ubunge, wakilishi wa diwani na viti maalum wanawake. Ukomo huu utaanza kutumika katika uchaguzi mkuu mwaka 2030. Vile halmashauri kuu ya CCM ya taifa imepitishwa kauli mbiu rasmi kwa ajili ya kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 isemayo kazi na utu, tunasonga mbele. Kauli hii mbiu inaakisi dhamira ya chama ya kuendeleza juhudi za ujenzi wa taifa lenye maendeleo jumuishi, mshikamano wa kitaifa na ustawi wa watu wenye kujali utu. Kidumu Chama cha Mapinduzi imesainiwa na Isa Haji Isa ambaye ni Gavu, katibu wa NEC Organization. Ilikuwa ni tarehe 11 Machi 2025 ambapo barua hiyo iliweza kusainiwa, lakini watu wamekuwa na maoni tofauti kutokana na hichi ambacho ameposti Boniface Mwabukusi, ambaye ni rais wa mawakili nchini Tanzania au Tanganyika. Mtu wa kwanza hapa namuona katika sehemu ya maoni anaitwa Sultani Lugana. Sultani anasema hili neno organization kwa Kiswahili ndiyo hatuna kabisa mpaka itumike organization. Mtambo wa Gogo anasema hawajakosea, ndio wanavyoishi CCM kwao. Kazi
kwanza utu, baadaye ndio maana ya rushwa, wizi, ufisadi na ubadhirifu katika sekta ya umma ni suala la kawaida na hakuna anayekemea. Hawataki katiba bora yenye misingi ya watu kwa sababu ya chama kimeshika hatamu. Lakini Solka anasema nadhani Chadema wanastahili pongezi kwa mengi. Miongoni mwa hayo ni mosi, uchaguzi wa kidemokrasia ulikuwa wazi na wa haki. Pili, hili la kuweka ukomo wa bunge viti maalum Chadema walisema na leo tunaona CCM wanalitangaza. Heko Chadema. Jicho la Tai anasema upo sahihi wakili msomi. Nafikiri wakati wanatoa kauli hii walikuwa wakijaribu kulinganisha hii ni kauli na hao wagombea wao kwamba kuna mmoja anaonekana kuwa na utu hivi na wengine ni mzee wa kazi. Hii neno kazi bado hawajataka kuliacha kutokana na vinasaba vyake kihistoria. Lakini France anasema walishaondoka kwenye misingi ya kujali utu, ndio maana vitendo vya utekaji, mauaji, wasiojulikana na kadhalika huoni vikiwaumiza viongozi wala vikikemewa na wazee wengi wa chama. Sishangai wakitanguliza kazi kabla ya utu, maana hata kazi yenyewe ni ufisadi, ubadhirifu, rushwa na kadhalika, havina utu. Lakini Daezei anasema Antobi wakili msomi na rais wa TLS anatupa darasa vijana wa Lumumba na viunga vyake tumpe maua yake. Lakini Ethani Johnson anasema hata kama wangeanza na utu kwenye hiyo mantiki yao hawaoni kuna still ingekuwa ni utapeli tu. Utu gani hawa makatili wanaoongelea wakati wanaua, wanateka, wanapora uchaguzi, wanatesa, wanabambikiza kesi na kuwafunga kwa hila wapinzani wanaokosoa wao. Lakini Joy Mayoya anasema wenyewe wanakijua wanachokifanya hapo wala hawajakosea. Lakini Makotopo anasema mwenyekiti wao ameshapoteza utu. Waliandaa hili ili wamuonyeshe. Ameshindwa kutoa pole kwa msiba wa mwanachama wao aliyetumikia taifa na kuacha alama. Lakini Job Gru anasema umeeleza vizuri sana, ila kijana hawezi kuelewa hili kwani haki kwao ni msamiati mgumu hata kutamka. Ukiona mtu anakataa na kupiga danadana kuweka mfumo wa haki, utu na usawa wa katiba mpya, huyu ashapoteza utu wa ndani. Lakini komenti nyingine inatoka kwa Tony Nimo anasema ungekuwa ni Boni yule aliyezungumzia mkataba wa bandari au ukali mpaka ningetetemeka, ila hali sikuwahi hata ukaribu yako. Ungewaambia CCM hadharani kwamba hawana akili ya kutumia neno utu kwenye slogan yao kwa namna yoyote, kwa sababu ya matendo ovu na shenzi dhidi ya raia wenzetu. Lakini pia Reform in 2025 anasema hapo ndio nimegundua kuwa CCM ni remoted na mtu mmoja. Lakini Innocent Raymond Jr. anasema alafu kazi inaweza kuwa yeyote, ile maana hata kuteka, kupoteza au kuwa ni kazi tu, but humanity deals with the heart. The outcome of heart appear as a result of passion, hope, kindness, etc. Lakini Mr. TZ anasema wao hiyo slogan yao mkuu sio kwa bahati mbaya kusema hivyo. Lakini wa mwisho kabisa hapa namsoma anaitwa Neto anasema kwa CCM wao huwa ni kinyume, wao huanza kazi ya kuiba uchaguzi kisha utu utafuata kwa kufanya maridhiano. Ni sawa na ukute kiongozi wa CCM anataka neno haki. I say ni nadra sana. Lakini nafasi ya upendeleo nimpe ambaye anafahamika kama Mwalimu Keberengenje anasema hata awashauri mheshimiwa CCM ni sikio la kufa tu.
utu na kazi inafaa zaidi kuliko hii slogan yao itawagharimu can't change. Hayo ni maoni ambayo watu wameweza kutoa katika chapisho la rais wa TLS ambaye anafahamika kama Boniface Mwabukusi. Jina langu ni DWKOE TV. Unaweza ukafollow ukurasa wetu wa KOA TV kwenye mtandao wa Twitter, lakini pia unaweza ukasubscribe hapa YouTube, lakini pia unaweza ukatufollow katika mtandao wa Twitter kama KOA TV_, lakini pia unaweza ukaja pale TikTok kama KOA TV_. Jina langu ni DWKOE TV. Tukutane katika ulimwengu wa siasa wakati ujao. Kwa heri.